Mepaa vijana musilale lale lale vijana musilale bado mapambano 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 bado mapambano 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 bado mapambano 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 bado mapambano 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 vijana power vijana power. Tumeambiwa ati wengine watatu wanatafutwa. Ni kwa number 1. Mimi wanabunge niliwaambia kutakuja na intimidation zitaanza. Na mjaona intimidation. Amjaona bunduki kwanza ikitolewa. Hii ni mwanzo tu. Tutakuwa tunaegwa kwa Subaru, wengine wetu tutajipata River Yala. Lakini wacha niwaambie wanabunge, tukifanya kulegeza kamba, sisi tujue inji imeisha. Jiulizeni kwa nini William Ruto atafuti Raila Odinga. Ruto alisema kieka Biblia hivi chini. Watu wameacha kushikwa. Watu wameacha kushikwa Friday. Mbona ameanza extrajudicial imeisha? Mbona sasa sisi watu wa ghetto? Watu wa Soweto. Tunaulizwa nini? Imefika ni wakati vijana wacha tushikane. Tunajua wako NSS wako hapa. Wa record. Lakini waambie watatuua lakini watatumaliza. Kwa sababu sisi tulikuwa tunasoma kwa vitabu. Tukipata nchi yetu ilitolewa kwa ukoloni. Moya akakuja na nchi yetu. Mbona jaleta kwa tini pia anatusumbua. Wanabunge, mimi nawaambia hivi. Ujue niliwaambia hapa. Ujue ukue muoga, usikue muoga. Utashikwa tu. Usiposhikwa hapa, utashikwa kama umeenda kuiba uinga kwa mwindi mweusi. So bado utashikwa tu. Juu maisha mali imeelekea. Ruto badala kutupunguzia gas. Bei yenyewe ya unga imeshinda bei ya sufuria. Utanunua sufuria ama utanunua unga? Ura Ruto anatuambia gas itakuwa 300. Badala tuambie unga itarudi 150. Wananchi tutakuwa mafala lini? Deputy President. Akiwa Deputy President, Ruto alikuwa anatuambia wametenga mabilioni fulani. Wametenga mabilioni fulani kwa vijana. Saa hizi tulikuwa na kazi kwa vijana. Iko wapi? Tumeanza kupelekwa postation tukifinywa. Tunafinywa tusiongee. Lakini msiogope. Ni sasa hivi, msipoongea sasa hivi hakuna wakati mwingine. Na Mr. Ruto mimi nakwambia. Mimi kama Ibrahim, saa chutanipata. Ninakwambia time imefika. Na nafikiri mpaka wale mapasta walikuombea. Wakakwambia ndio utakuwa president lakini utakaa. Enda waulize walimaanisha nini. Asanteni sana.